Acha kunitikatiki. Hiyo. Acha. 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 Wow. Sasa? Na bad zimu yangu. Zee, hayo kisa tunafanya aje bana mwage. Tani unashindo. Unajua kale kademu kuko juu, mapombe sana. Kale kuko juu. Jana nimekakuta. Budaka menishika. Mabari ingine. Wala. Wacha tu. Sasa manzee bana, leo bana tumesupaifu ya majamaa wakuti bana. Na nilisikia wendi unamkatia? Bana ya mi si mimi walae. Siani niambia? Walae si mimi. Oya buda, so nilisikia wendi unamkatia? Bro cheki, aki walae si mimi. Si wache tubonge basi. Ubonge, ebu songa hapa kwanza. Si uchil bana bana, wache basi. Uliku namuambia nini? Walae, manzee mi nikuwa tu tumejina yeye hivi. Manzee mi adijayo angea na yeye mambo ya mapenzi. Usiki jana nimeshikwa na yeye. Nimechapanishwa. Walae tena usiki hadi. Kwanza leo rada iko aache. Maria wakuji. Leo nikaa wakuji man. Lakini leo wakikuja manzee kuna kadongo la Kenya niko nako bana atakuwamalizia. Kwanza mimi leo nawachafua vibaya. Walete na hadi usiki. Acha tu waitwe hapa tuone vile itakuwa. Man bana. Hata watu okay man. Bana wewe chili chili hivi bana watatokea tu hapo moyo. Unako na ndomo hapo? Walete. Leo asiana bana. Leo sikubeba. Siungenidungia basi bana wao. Mimi leo sikubeba. I'm going to go to the house. Yo si itakuwa lakini? Ah, si nisa. Tuwende tukonfuse wale majamaha. Tuwende. Tupate pesa pana, tuwende kwa yata kurewa. Ah, yu rada ni si imekua. Yu si imekua. Fiti, ye. Sasa tuwende tuwono. Iyo, na jone ligona tuika chuzi. Sisi bidogo ni chito mbuka. Ali sikuzile nangu la yati. Sasa? Nijia kuwelenza. Nieleze. Sasa si niko hapa, si umenipata, nieleze. Kwanza leo ntakusoti. So, unajua leo tunaenda kujenza hii vitu? Hizi vitu ni zetu nifati. Unajua saa hii kuna watu. Unaelewa. Hii mapera. Fanche nkaa hapa. Sio tuone hivi basi, tuone wale jamaa wakuku kama wakuku. Leo tutapigia wapi. Kuna story niko nayo. Si uniambie hiyo story. Nilianda Uluyani. Si unaelewa? Naelewa. Mimi ni Mkisii lakini nilianda Uluyani. Uluyani. In fact nikawa Mluya. Ai wapendwa. I was so very fantastic but in this no sense. No, unaelewa kwenda mbele. Wow, I'm so fantastic kweli. Lakini elewa uchumi imepanda. Imepanda na Kenya imetoka. Ama uchumi imepanda na kila kitu imesha. Nakula harufu ya ugali na ugali. Wapendwa. Are you sure? I'm sure lakini tuende tucheze ile kitu. Unaweza elewa. Nielewe. Leo ni mimi nakutoa tu kwa mbele. Si unaelewa? Tualakishe basi. We are so. Leo tunaenda wapi? Ile kizungu yako inaitwa so blood. So fantastic. Blood. Let's go. You know that and pick it sahi. Wale madam. Tuende tuanze. Let's go. What is it? It's so fantastic, huh? Yeah. Hey, Moyo! Ah, manzee, man! Brother! Yeah. Ah, for Fifi! Hey, bro! Chief, Kwani ni nini mbaya? Kwani leo uko kwa shamba? Hadi nimesikia kuoga uso. Chief, niambie ukweli. Nakupenda.
Unanipenda? Eh. Yeah. Aje. Unajua nini? Eh. Acha nikusalimie. Eh, chief. Leo wale watu wako kwa chinkanda. Hizi vitu zinaitangu. Hizi zenye zina eh kamali. Leo watu wako hiyo. Wako wengi hivi. Nani vijana? Wako wapi? Aye, wako huko. Unaona ile kiwanja ya kina Untuel? Eh, Untuel, najua Untuel. Wako hapo. Hivyo chief tuende harafu wakikupea hivi kitu bana. Unione unajua hata nguo sijai change. Wewe ni mtu yangu nitajua nitajenga bana. Lakini si chief unaniumiza. Unanichapo ukiniumiza. Wewe tuende chief. Tunapita na wapi? Najua nataka kushika wote. Chief, mimi nakwambia ukweli. Tunapita kutoka nyuma, mimi nipite mbele. Sasa tukiwakuta tu hivi. Pass. Uko sio uliwaona? Wako chief bwana. Wako. Sawa basi. Usinione muongo. Tuharakishe basi. Hiyo pesa ndona venye nitakujenga tu. Eh, lakini chief ukinijenga lakini umeniumiza. Eh? Bwana wewe chief. Sawa. Pita hiyo side. Chief, I'm going to go to the chief. Chief ikutosha. Angalia kidole moja imetoka nje. Ah. Ebu. Chief. Ebu ni aje. Chief. Alana windu ya. Ya. Chani pime. Chief. Ke. Kwa kitu kidogo. Sitaki niende committee. Chief. Chief akupea. Akupea pesa. Chief ni chemeji yangu. Eh, akupea. Uzidoroge. Akupea pesa. Understand. Nidhani unalivaa 10. Acha nikutolee Isa. Isa. Toa. Sasa chief unatoaje? Chief! Okay! Chief, then I need you. Chief, do you see if you have to suck? Uja, ma! Next day. Utaona venye tutakonnect washike tena. Aho nitakufanyia kazi vizuri. Asa, watarara ndani. Eh, watarara ndani. Aho watu. Watarara ndani. Ata niende, nimalize ile kazi. Alafu tutaongea matime yetu, si unajua? Chief si ungeniachia sasa hii sangu zimetoboka. Ah, wewe ni kijana yangu, unajua wewe. Chief bana unaniumiza. Chief unajua ukinigonga naumia. Ngoja hizi bwana. Chief. Chief gani? Unajua ni mpya bwana, ni mpya. Chief hizo ndio nilikuwa nataka. Tulia bwana. Chief. Unataka watu wasikie. Chief hizi sitanitosa. Tulia. Aya tu tutaongea kesho, si kesho watakuja hapa. Utaniita tuwashike. Sawa chief. Sawa. Sawa. Asante chief. Sawa, bye. Nimwambie amesahau hii lakini. Chief. Aye. Hey bana, nini unacheza? Ah. Tamani sabana utanipoteza hapa hii beti yangu nacheza. Aye. Ah. Oh, pole. Ya bruba. Oh, leo mmeamua mwende kanisa. Oh, unajua naweza uangalie hivi ni chwezi shetani ameingilia miongoni mwenu. Angalia, Yesu niongoze. Angalia venye unatetemeka. Angalia. Mbona unatetemeka? Nimetemeka. Angalia. Jesus! Angalia. Mbona mnatetemeka? Unajua naweza angalia. Naweza angalia nione shetani ameanza kuingilia miongoni mwenu. Bana bruba leo umeamka aje? Jesus! Yeah, angalia sasa. Eh? Unajua nyinyi hata mnaweza nitolea sak. Sa mnaweza nitolea hata ile sa. Bro, tunaona hata umechanganyika. Unajua nisaona? Unajua nisaona? Eh? Acha niende na. Amwende kanisa?
Mimi mwa mwende kanisa. Unaenda kanisa sio unaona tulikuwa tumejipa. Yesu. Yesu. Angalia venye mnatetemeka. Mbona mnatetemeka? Bro, tulia. Hivi mmeamua mwende kanisa kabisa? Tutaenda. Sio unaona hata tume. Yaani shetani ameanza kuingia miongoni mwenu kabisa. Miongoni mwenu. Mimi nimeenda. Mimi hii church mimi siendi. Niacha niende bwana. Ah wewe enda bwana. Mimi nitoke hapa chini na hivi. Unaona venye amekuja bwana? Leo niko na party hapa nimeshinda 5k. Wewe digala hapo bwana. Enda. Ya bana nilikula peti yangu hapa cheki bana. Hebu tuone hebu ndio hii. Serious? Ni ngapi 3k? Hadi mimi kuna kapeti niliwekelea hapa. Wacha nione nilipea maniu kitu. Maniu? Hai kuna mtu nilipea dini yangu wajanirudishia. Huyo jamaa sije alinanga wapi? Nisikali nanga nini? Nanga Kericho. Ako kweli huko? Hai Kericho bana. Ule jamaa ule kuka ule jamaa. Sasa ya angalia bacha. Niliwekea maniu kichwa. Chelsea kichwa. Ah hiyo bana. Hiyo ungeweka hata nini? Offer. Ungeweka offer. Hayo ungo ya. Yule jamaa. Ni fatu jamaa kwa na deni yangu. Akona deni yangu nikimkamata hivi. Sasa nakutoje kienda Kericho. Nakutoje Kericho wapi? Eh si nipata deni yangu atiriso. Hey bana. Anatarudi hata saa hii ananiambia anaenda ku date dem. Kwani mimi ndo namfanyia kazi kwa mwanamke. Kericho ama kwa. Si hapo Kericho. Unafaa tuuze. Unafaa tunyonge kitu. Unafaa tunyonge. Yo naua. Jamaa tunaua. Unaona unanyonga kitu. Yaani jamaa tu usije pesa shingo nyonga kitu. Jamaa ndo. Ni huyu huyu. Ni jamaa. Udi ama Kericho, udi ama Kericho bana naelewa saa hii mapema. Hapa ni Kericho. Hapa ni Kericho mami. Eh bana, oza, nipate deni yangu bana. Nani? Nipate deni yangu bana kuda. Kwani nimekuwa Kenya unanipatia deni? Nipate kaka Kenya nipate deni yangu. Toka bana nikuambie. Niambie. Sasa bana hii ni watoto wadogo. Bana deni. Kwani niambie. Ndio huyu bana kwa deni yangu. Alipa deni, lipa deni, lipa deni. Alipa deni. Acha tuongee na yeye. Lipa deni sasa. Kaeni chini ni wape. Asikae deni deni. Ni unatupanga kwa unatupanga. Si ndio pesa na deni. Kwanza huyu. Sawa sawa kijana. Mimi nakwambia hivi. Deni tu peke yake. Deni. Sindi deni tu peke yake. Sawa acha nikupea. Acha nikupea pesa. Pesa peke yake. Groba. Sasa pesa peke yake. Acha huyu amekuja na tulikuwa na pesa na kupea. Ah ah nataka sindi. Nilimpea pesa. Nilimpea pesa nikwambia. Ah nipe deni. Deni mbaya. Bana nitisha pesa. Jamaa sasa huyu ndio tunaenda naye. Hapana. Sasa huyu ndio tunaenda naye. Chanu jamaa duji jamaa deni. Amkujie sasa. Amkujie. Tunaenda naye. Deni yangu sasa. Tuende.